Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ndio watu ambao tumefikia kwa muda huu ikiwa ni jioni ya alasiri. Alhamdulillah rabbil alamin. Hivi ndivyo inavyoonekana sasa nyumba yetu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, na Allahumma amin. Na pale pembeni anaonekana mzee wetu amekaa. Hii bajaji ilikuwa imetuongezea tena mahitaji, kuna vitu vingine vilikuwa vimeletwa. Alhamdulillah rabbil alamin, shukran sana.